Naweza pata 40,000 per month ama ikiwa imepungua kabisa sababu ya jua naweza pata 35,000 kwa mwezi. Na kwa mahindi najua mashamba ni kando kando. Naweza pata kwa miezi 3 more than 60,000. Penye ninge ngali njiwa yu wana youth ni waeke bindi sana. Kama shamba hii yangu nilikuwa nimeuza ng'ombe kidogo, alafu nikalima kidogo, nikakopa kamkopo kidogo, ndio nikaweza kununua eka moja ya kwanza. Na wakati nilinunua eka moja, hata ilinisaidia sana, nikangojea kama miaka 2 nikaanza kuvuna, ndio nikanunua nusu ingine. Kwa hivyo sasa, ningeangalia youth, wale hawana kazi, wajitahidi na ukulima, na waeke bidii, juu hata ukulima waweza kuwa ni kama umeajiriwa, na watoto wanaweza soma hata kama uende pale pengine.